Na mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaribishe sana katika kipindi chetu cha Roho Mtakatifu cha siku hii ya leo. Na kabla tujaanza jambo lolote, basi tafadhali ni kuarike tuweze kuomba kwa pamoja. Baba yetu na Mungu mtakatifu ishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza juu ya Roho Mtakatifu. Neema yako ikadumu kuwa pamoja nasi, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu. Amen. Tumepokea baadhi ya maswali, huenda ni watajie maswali mawili ambayo tumeyapokea siku hii ya leo. Swali la kwanza, huyu anauliza ya kwamba hivi Roho Mtakatifu ni moja kati ya nafsi tatu za kiungu au ni nguvu ya Mungu? Okay, hili swali tutalijibu hapo mbele, lakini kwa ufupi tu, Roho Mtakatifu sio nguvu ya kiungu, isipokuwa Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu, kwa maana kwamba yeye anapofunuliwa kama nafsi, yeye ana hisia, yeye ni pendo, yeye ana zile sifa za nafsi, yuko ana utashi kama ambavyo Baba na Mwana walivyofunuliwa katika Biblia. Huyu mwingine yeye anauliza swali, anasema ya kwamba je, Roho Mtakatifu alihusika katika uumbaji? Asante sana. Roho Mtakatifu kama Mungu amefunuliwa katika uumbaji kwa sababu yeye ni Mungu kamili. Biblia inatufunulia kwamba Mungu ni muumbaji, aliumba mbingu na nchi. Na aliumbaje? Tulijifunza na kumbuka katika masomo yaliyopita ya kwamba Baba Mtakatifu ana wazo la kuumba, na anaumba kwa uwakala wa neno mwana wake. Mwana wake anatamka, anasema, na yeye akishasema lile neno linafanywa kuwa kitu halisi na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kila mmoja ana jukumu lake. Baba yeye anayefunuliwa kama chanzo, yeye ana wazo la kuumba. Alafu neno ambaye yuko katikati, yeye maana ndiye kauli ya Mungu. Lile wazo la Baba tunalifahamu kwa neno kulitamka au kulisema. Na neno lenye nguvu linaposemwa, Roho Mtakatifu anafanya vitu vinatokea. Kwa hivyo huo ni ushirikiano uliopo katika uumbaji. Lakini Biblia inamfunua kwa uwazi, ukisoma katika Isaya sura ya 42, katika Ayubu sura ya 26, Biblia inaeleza kwa uwazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni muumbaji, ameumba. Hata Zaburi 103 mstari wa 30 anasema, waipeleka roho yako wanaumbwa na ufanya upya uso wa nchi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu amehusika kikamilifu katika uumbaji. Swali la msingi ni hili: uhusika wake ukoje? Yeye alihusikaje? Yeye alihusika kufanya vitu vinakuwa halisi, maana ndio jukumu lake. Baba kama chanzo, neno kama yeye anatamka, alafu Roho Mtakatifu ndiye mtendaji mkuu. Yeye ndiye anayefanya vitu vinatokea baada ya kutamkwa na neno au na mwana au Yesu Kristo. Hayo ni baadhi ya maswali. Mengine naona maswali yake yapo katika mada ambazo ziko hapo mbele. Kwa hivyo ni kuarike, endelea kuhudhuria ili tuweze kujifunza kwa pamoja katika mafundisho haya kuhusu Roho Mtakatifu. Kipindi kilichopita tulikuwa tunajifunza jina la Roho Mtakatifu, Roho yangu. Na tumeona katika Agano la Kale Biblia inamtaja katika majina mengi. Moja, Roho ya Mungu. Ingine, Roho ya Bwana. Roho yangu, Roho yake Mtakatifu, Roho yako Mtakatifu. Haya ni majina ambayo yameenea sana katika Agano la Kale. Na Agano Jipya utayakuta haya. Lakini Agano Jipya wenyewe utakuta majina Roho wa Mungu, Roho wa Bwana, Roho wa Baba, Roho wa Yesu, Roho wa Mwanae, Roho Mtakatifu, Roho Saba, Roho wa Neema, Roho wa Kristo, Roho wa Uzima, Roho wa Milele, Roho wa Kweli, Roho wa Utukufu. Yote hayo ni majina ambayo yanamtambulisha Roho Mtakatifu. Na kumbuka, kila jina linapotajwa linaonyesha, moja, ni aidha kazi anayoifanya ya kiungu, lakini linaweza kuonyesha hali yake. Kwa mfano, ukiona Roho wa Milele inaonyesha kwamba yeye ni wa milele, au Roho wa Utukufu kwamba yeye ni mtakatifu, au Roho wa Uzima yeye ni mtoa uzima, hali yake.
lakini pia linaweza kuonyesha uhusiano uliopo kati yake na nafsi zile zingine. Kwa mfano anasema roho wa Baba au roho wa Kristo, anaonyesha uhusiano uliopo kati ya Roho Mtakatifu na Baba au Roho Mtakatifu na Kristo. Sasa haya mengi ambayo yametokea katika Agano Jipya, leo tunaanza na ambalo tuliishia katika somo lililopita, Roho wa Mungu. Hii ni jina lake ambalo ametajwa na hili limefunuliwa sehemu kubwa sana katika Agano Jipya. Agano la Kale utapata sehemu moja tu katika Ezekieli sura ya 11 mstari wa 24. Pale ndio utakuta Roho wa Mungu. Lakini kwingine utakuta Roho ya Mungu, Roho ya Bwana, Roho yake Mtakatifu, Roho yako Mtakatifu. Sasa haya mengine, Roho wa Mungu, Roho wa Bwana, haya yapo katika Agano Jipya. Na leo ndo mada yake tunajifunza. Anapofunuliwa kama Roho wa Mungu au Roho wa Bwana, Biblia inataka itufundishe nini? Tafadhali endelea kuwa hapo ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Sasa leo tunapoanza na Roho wa Mungu, imetokea katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Kumbuka kwa mara ya kwanza kabisa katika Agano Jipya, Roho Mtakatifu jina lake linaonekana katika Mathayo 1 mstari wa 18, ambapo anasema wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, anasema Roho Mtakatifu alimpatia uwezo Mariamu wa kuweza kupata ule ujauzito ambao ilikuwa ni mimba ya Yesu Kristo. Mathayo 1 mstari wa 18. Lakini ukiendelea kusoma mbele kidogo, wakati Yesu anabatizwa, ndo tunapata pia hapo Roho wa Mungu. Katika Mathayo 3 mstari ule wa 16, Biblia inasema, na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake. Sasa hapa Biblia inatuambia Roho wa Mungu akija juu yake. Sasa jina hili Roho wa Mungu katika Agano Jipya peke yake limetokea mara 12. Mara 12. Kwa mara ya kwanza ni hapa katika Mathayo 3 mstari ule wa 16. Na hapa tumepewa ni muunganiko wa kile ambacho kimefunuliwa katika Agano la Kale. Usisahau lile fungu la Isaya 42 mstari wa kwanza, tulisome. Biblia inasema, tazama mtumishi wangu ni mtegemezae, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Katika fungu la Isaya linatufunulia uwepo wa nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ni nafsi ya Baba, anasema ambaye anapendezwa na mtumishi wake, anasema nafsi yangu inapendezwa na mtumishi wangu. Kwa hiyo huyo ni Baba. Lakini Mwana anafunuliwaje hapa? Yeye ndiye mtumishi au mteule aliyetajwa hapa, mteule wa Baba. Yeye ndiye anayempendeza Baba. Alafu Roho Mtakatifu amefunuliwaje? Anasema nimetia roho yangu juu yake. Kwa hivyo hapo kuna Baba, nafsi yangu inapendezwa naye, kuna Mwana ambaye ndiye mtumishi, na kuna Roho Mtakatifu ambaye anasema nimetia roho yangu juu yake. Sasa hili fungu linatupa mwangwi wa Mathayo 3 fungu la 16, ambapo wakati wa ubatizo, wakati Yesu anatiwa mafuta, sasa ndipo hapo tunaona nafsi hizo tatu zinafunuliwa. Nafsi ya kwanza kama ambavyo tumesoma hapo ni Baba. Yeye anasema tazama mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Nafsi ya pili ni Mwana, ambaye yeye ndiye yuko ndani ya maji anabatizwa. Nafsi ya tatu ni Roho Mtakatifu. Na hapa anatajwa, anasema Yesu akamuona Roho wa Mungu akishuka akija juu yake. Kwa hiyo roho yangu, kama tulivyoona Agano la Kale, ndio sasa anatutambulishia ndio huyo Roho wa Mungu ambaye Yesu Kristo alimuona akishuka katika umbo la hua, au katika mfano wa umbo la hua. Sasa nini ambacho Biblia inatufundisha hasa katika Agano Jipya tunapojifunza Roho wa Mungu? Jambo la kwanza, Biblia inatufundisha tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi na sio tu nguvu ambayo sio nafsi. Kumbuka watu wengi wanaposoma Agano la Kale, wakasoma Roho ya Mungu, Roho ya Bwana, Roho yangu, wanahitimisha kwamba Roho Mtakatifu sio nafsi na hivyo yuko ndani ya Baba.
au yuko ndani ya mwana. Hilo ni kosa. Biblia inapomtaja Roho wa Mungu inatufundisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi inayojitegemea katika utatu wa mbinguni. Na hapa tumeona katika Mathayo 3:16 anasema baada ya Yesu kubatizwa alimuona Roho wa Mungu akishuka. Mambo yanayotuonyesha tufahamu ya kwamba ni nafsi. Jambo la kwanza, yeye alimuona Yesu Kristo alimuona akishuka. Kwa hivyo hapa kuna nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ni yeye anayeongea. Anasema tazama mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Nafsi ya pili ni Yesu Kristo, yeye anayebatizwa. Nafsi ya tatu ni Roho Mtakatifu ambaye anashuka. Kwa hivyo kuna nafsi tatu na Roho Mtakatifu ni moja kati ya nafsi hizo tatu. Kwa hivyo tunaposoma Roho wa Mungu, Biblia inatufundisha kwamba Roho wa Mungu ni nafsi na wala sio tu nguvu ambayo haionekani. Maana hapa tumeonyeshwa kuna anayezungumza, kuna anayebatizwa na kuna anayeshuka. Kwa hivyo ni nafsi hai ya kiungu. Na hivyo sio tu nguvu ambavyo kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakidai. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Biblia inapomfunua Roho wa Mungu hasa katika Agano Jipya inatufundisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kamili kama vile alivyo Baba na kama vile alivyo Mwana. Wengine wamekuwa wanadhani ya kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu, na wengine wanakataa kabisa, wanasema kwamba huyo ni Mungu wa tatu ameongezwa hapo. Lakini si kweli. Biblia inatufundisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Sasa ili tuweze kufahamu ni Mungu, amefunuliwa katika matendo ya kiungu. Kwa mfano anaumba, kwa mfano yeye ndiye anayeweza kumdhibiti shetani, yeye ndiye anayeutegemeza ulimwengu, yeye ndiye anayefanya ule mpango wa wokovu uweze kukamilika, yani uwe katika uhalisia wake, maana alimleta Yesu katika tumbo la mwanamke. Sasa tuangalie moja ya mafungu ambayo yametajwa Roho wa Mungu ikimuonyesha ya kwamba yeye ni Mungu kamili. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari ule wa 28. Biblia inasema, mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Zingatia hiyo neno. Anasema nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anatoa pepo kwa Roho wa Mungu. Yaani Roho wa Mungu ndiye aliyekuwa anatoa pepo. Mathayo 12 fungu la 29 Biblia inasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka ile nyumba? Biblia inatufunulia kwamba Roho wa Mungu ndiye ana uwezo wa kumtoa shetani. Yeye ana nguvu hata dhidi ya shetani, maana anasema awezaje mtu kuingia katika nyumba ya mtu alafu akamtoa bila kumfunga. Kwa hivyo Roho wa Mungu ana uwezo wa kumdhibiti shetani. Na anapotajwa hapo kwamba mimi ninatoa pepo kwa Roho wa Mungu, Yesu anatuambia hivi, Roho Mtakatifu ni Mungu, maana hakuna kiumbe anayeweza kumtoa pepo au kumtoa shetani katika miili ya wanadamu. Hakuna kiumbe yoyote isipokuwa Mungu peke yake ndiye ana uwezo wa kumtoa shetani katika miili ya wanadamu. Kwa hivyo anaposema natoa pepo kwa Roho wa Mungu, anatuambia kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Jambo la tatu, Roho anapofunuliwa Roho wa Mungu, Biblia inatufundisha ya kwamba Roho wa Mungu hukaa ndani yetu. Na ni mwendelezo wa kutuonyesha ya kwamba Roho wa Mungu, yeye ni Mungu. Maana ni Mungu pekee ndiye anayeweza kukaa ndani yetu. Katika Warumi 8 mstari wa 9, Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nanyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Wakorinto wa kwanza 3:16-17, neno la Mungu linasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu
ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Kwa hivyo miili yetu ni mahekalu ya Mungu. Na hiyo nafsi ya kiungu ambaye anakaa ndani yetu sio baba na wala sio mwana. Ni Roho Mtakatifu ndiye anakaa ndani yetu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Mungu, maana hata hapa Mtume Paulo anasema miili yenu ni hekalu la Mungu. Alafu anafafanua huyo Mungu anasema hekalu la Roho Mtakatifu, maana yeye anakaa ndani yenu. Kwa hivyo Roho wa Mungu anapofunuliwa ndani ya Biblia, anafunuliwa yeye anakaa ndani yetu na yeye ni Mungu kamili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari ule wa 4, neno la Mungu linasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye katika dunia. Yaani kwa lugha rahisi, Roho Mtakatifu aliye ndani yako, Roho Mtakatifu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko shetani. Na akisema ni mkuu kuliko shetani, anatufunulia juu ya uungu wake. Kwa sababu yeye kama Mungu pekee ndiye anaweza kukaa ndani yetu, anatupatia furaha katika maisha. Na si hivyo tu, kama tulivyoona, ana uwezo wa kumtoa shetani katika miili yetu. Kwa ana nguvu dhidi ya shetani, ana uwezo zaidi ya shetani. Anasema yeye aliye ndani yenu ana nguvu kuliko yeye aliye katika dunia. Jambo la nne, tunapojifunza juu ya Roho wa Mungu kama ambavyo amefunuliwa katika Biblia, Roho wa Mungu ni kiongozi wa watu wa Mungu. Twende katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 9, Biblia inasema, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Warumi 8 mstari wa 14 anasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo Roho wa Mungu anafunuliwa, yeye ndiye kiongozi wa watu wa Mungu. Na ili aweze kutuongoza, lazima awe ni Mungu. Maana akiwa tu kiumbe, hawezi kutuongoza vyema, kutufikisha kule ambako Mungu anakusudia tufike. Na ndio maana anasema anapofunuliwa kama Roho wa Mungu, yeye ni kiongozi wa watu wa Mungu. Na ndio maana anasema hapo ya kwamba yeye asiye naye Roho wa Kristo wala si wake. Kwa hivyo wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, ambaye Roho wa Mungu ndiye kiongozi wao, hao ni watu wake, kwa sababu yeye kama Mungu anajua toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo Biblia inapomfunua kama Roho wa Mungu, inatufundisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, na wala si tu kwamba yeye yuko ndani ya Baba au yuko ndani ya Mwana. Hapana, yeye ni Mungu kamili kwa sababu ya mambo ambayo anayafanya kama Mungu. Jambo la kwanza, yeye anamtoa shetani katika miili ya wanadamu. Wale wote waliopagawa na mapepo, wale wote waliopagawa na mashetani, Roho Mtakatifu ndiye ana uwezo wa kumtoa shetani. Na nikwambie, hata Yesu alipokuwa hapa duniani, wengine waliokuwa wamepagawa, alikuwa anasema tu neno, afu Roho Mtakatifu anafanya lile neno linakuwa kitu halisi. Kwa mfano, kuna mtu mmoja alikuwa amepagawa na mapepo, hata yule aliyeanguka tu baada ya kumuona Yesu, uwezo wake tu wa kiungu akaanguka mwenyewe huko. Lakini Yesu alimkemea. Kuna yule mwingine alienda akamwambia, wewe pepo na kuamuru toka. Yaani hilo ni neno lake, neno lenye nguvu la kimamlaka la kiungu. Anapolitoa Roho Mtakatifu, jukumu lake yeye anatekeleza. Anamtoa yule pepo. Neno anasema, Roho Mtakatifu anatoa. Na ndio maana Yesu anasema, mimi ninatoa pepo kwa Roho wa Mungu. Kwa hivyo kama Mungu ana uwezo wa kumtoa shetani katika miili ya wanadamu, na ndio maana lazima tutegemee uungu wake. Lazima tutegemee, maana yeye ni pekee anayeweza kutupatia ushindi dhidi ya muovu shetani. Na anaweza kutuongoza kama Mungu. Yeye ni kiongozi aliye mwaminifu. Anafahamu jinsi ambavyo tunapitia katika maisha haya na njia ambayo tunapaswa kuipita, na hata mambo ya usoni ambayo sisi kwa macho yetu ya kibinadamu hatuwezi kuyafahamu.
lakini Roho wa Mungu anayafahamu. Ndio maana anasema wale wote wanaongozwa na Roho wake ni watu wa Mungu. Na anasema wote watakuwa wa Kristo kwa sababu Roho wa Mungu yeye anawaongoza. Hilo ni jambo lingine la msingi ambalo tumeliona, ya kwamba Roho Mtakatifu ili aweze kuwa Mungu lazima aweze kuwaongoza watu wa Mungu. Na jambo la mwisho ambalo tumejifunza kwa siku ya leo, Biblia inapomfunua Roho wa Mungu inamfunua katika sifa yake ya kuwa nafsi. Unajua tunaposema yeye ni nafsi, inafunua ya kwamba ana uwezo wa kufanya mambo ambayo nafsi inaweza kutenda. Kwa mfano, nafsi inaweza kuhuzunishwa. Nafsi inapenda. Nafsi inaweza kuwa na uwezo wa utambuzi, ina fikra, ina mafikara, ina uwezo wa kuchagua, ina uwezo wa kuona mambo na kuyachanganua, kuyaweka katika makundi yake kama ni jema au ni baya. Ana utashi wake, ndo nafsi. Kwa hivyo nafsi yoyote ile ina sifa hizo, na Biblia inapomfunua Roho Mtakatifu inamfunua katika sifa yake ya nafsi, kwa maana kwamba yeye ana utashi binafsi, yani tofauti na Baba, tofauti na Mwana, ana utashi binafsi. Lakini yeye anapenda kama vile Baba na kama vile Mwana. Ndio maana anasema Mungu ni pendo, anapenda. Alafu kwa sababu anapenda, ana hisia ya upendo, lazima ahuzunishwe. Na ndio maana ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 anasema wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ile ya ukombozi. Kwa hivyo kama nafsi anahuzunishwa. Isaya 63 fungu la 10 anasema walimuasi wakamuhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hivyo Biblia inapomfunua Roho Mtakatifu inamfunua kama nafsi, na inatufanya tuondokane na dhana potofu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu fulani ambayo sio nafsi. Ila yeye kama nafsi hai ya kiungu amefunuliwa kwa sifa zote za kuwa nafsi. Na huyo ndio Roho Mtakatifu ambaye tunajifunza habari zake katika Agano Jipya, hasa tukiangalia jina hili Roho wa Mungu. Mungu akubariki sana. Na nichukue nafasi hii kukukaribisha tena katika somo litakaloendelea hapo juma lijalo, tunapokuwa tukiangazia jinsi Biblia inavyomfunua Roho Mtakatifu na inavyomfunua kwetu katika namna ambayo inatuonyosha, inatuongoza tuweze kufahamu ya kwamba yeye ni Mungu kamili, lakini pia yeye ni moja kati ya nafsi tatu za kiungu. Kumbuka, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 anasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwa hivyo Biblia iko wazi, iko bayana ya kwamba Roho Mtakatifu ni moja kati ya nafsi tatu za kiungu. Mungu akubariki sana. Mungu akuangazie nuru ya uso wake, na Mungu aendelee kuwa pamoja nawe. Karibu tena katika kipindi kinachofuata. Bwana awe nawe kwa jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Basi tuombe tunapofunga kipindi chetu cha siku ya leo. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo la siku hii ya leo. Tumejifunza jinsi ambavyo Roho wa Mungu amefunuliwa katika Biblia. Tunaomba uweze kutusaidia ili mafundisho haya tuweze kuyaelewa na yakatusaidie, yakituandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako yatosha, kwa kuwa tunaomba tukiamini kupitia jina la Yesu mwokozi wetu. Amen.